Non. Il y en a ça. Hein? C'est bon. Tiens, tiens. Moi, il a pas les il arrive à se battre les deux mêmes. Ah, tu. Maman, il a quand même pas direct, tu gagnes. Tu es là?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
waangalizi watukufu mdungawe matangazo ya hani laula radio Konkoni mbalika ilera ya swala isaija yabo yo wajibu zengo mazole na uzilanina kakasi karibu na msiri yabo yo wajibu wanwazie zengo ma na ili wanwa swali yabo bandizamba ubanu ilera ya uswali ye mahribi isairi waswiri yabo yo wajibu rizie zengo ma mana hizo keti juma eswala yabo mtishangae rizia ili wangu wa swali Madame Sose Lamanis. Hadou Kwan Brenda wa Tazikiri Asizi.
Fatu Salim Azizi. Nombra Pani, Nombra Pani.
jabri antam zimu zizitam mamona kwatati zimu zizitam madam jabri antam akakuwa mdogo wa nasasani azizitam sekandero madam jabri baba mtiani mama madam jabri Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.